Kwa wakati huu tuko na shida ya siasa. Siasa ambazo zinachezwa huko Nairobi. Na mimi nataka kuomba speaker wa bunge, na mimi ni mbunge. Pia yeye awache kucheza cheza na sisi, akiletewa maneno ya majaji, anasema peleka kwa kamiti. Na anajua hiyo kamiti haiwezi kutana, iko na vita. Alete ndani ya bunge tumalize kazi mara moja. Haa majaji tupitishe maramo? Kuna haja kutupia kamiti, na unajua kamiti haifanyi kazi. Unajua kamiti inapambana. Unajua kamiti iko na siasa ya ODM, na ODM ilizambaratika iko mara mbili. Moja anavuta mkia pande hii, mwingine anavuta mkono. Alete sisi kwa floor of the house. Sa ingine mkisikia tukipiga kelele kama wabunge, ni kwa sababu sheria ya bunge haituruhusu. Majina ilipoletwa kutoka kwa president, ikapelekwa kwa kamiti. Kamiti yenyewe hawaonani. Alafu huku tunaambiwa ya kwamba hatupitishi. Mimi naomba speaker na muheshimu. Awachane na kamiti, awache mambo ya ad hoc, alete kwa bunge Tuesday, saa 12 tutakuwa na Chief Justice. Procedure of the vetting process has been followed by Judicial Service Commission. Ours is to go through, look at the names, endorse, tuache kupotezea wananchi time yao. Sawa?